Moja kwa moja kutokea kwa kituo chako nambari moja cha Sam TV hapa nchini. Ujambo na karibu kwa matukio hivi punde. Baada ya habari za Rais Mustafa Uhuru Kenyatta za kujiondoa kutoka kuwa mwenyekiti wa muungano wa Azimio Moja wa Kenya kusambaa hapa nchini, mmoja wa wandani wa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga ameweza kujitokeza na kuweza kukaribisha habari hizo. Mnamo siku ya Jumamosi tarehe 10/2022 mwezi wa 12, mwenyekiti msaidizi wa chama cha Jubilee bwana David Murathe aliweza kudokeza kuwa Uhuru Kenyatta anatazamiwa kuweza kujiuzulu kutoka kuwa mwenyekiti wa muungano wa Azimio Moja wa Kenya na kutia fora yake katika kuleta amani katika taifa la Kongo. Hata hivyo, dokezo zingine zimeweza kutolewa kuwa huenda Uhuru Kenyatta amechukua hatua ya kuweza kujiondoa mrengoni Azimio ili kuweza kuanza kupokea kiinua mgongo ambacho anapaswa kupewa baada ya kuweza kuhudumu kama rais wa hapa nchini. Kwenye mahojiano na kituo kimoja hapa nchini mnamo siku ya Jumapili, mwenyekiti msaidizi wa chama cha ODM ambaye pia ni aliyekuwa gavana wa Kakamega bwana Wycliffe Oparanya alisema muungano wao wa Azimio Moja wa Kenya chini ya Raila Odinga haujaweza kustushwa wala kuweza kushtuka na kuondoka kwa Uhuru Kenyatta baada ya kutazamiwa kuondoka kuongoza Azimio Moja wa Kenya. Gavana huyo wa zamani alisema kuwa Uhuru Kenyatta aliweza kujiuzulu kitambo kutoka kuwa mwenyekiti wa Azimio la Umoja wa Kenya na karatasi zake za kujiondoa zimekuwa zikilala katika afisi kuu za Azimio la Umoja wa Kenya jijini Nairobi. Hata hivyo, kiongozi huyo kutoka eneo la Western Kenya alisema kuwa Raila Odinga ni mwanasiasa guru ambaye atasimama na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya bila uoga ama ukipenda bila uwepo wa Uhuru Kenyatta, na kumuita rais huyo wa zamani kama yule ambaye hakuwa active ama ukipenda kama yule ambaye hakuwa anachangia katika masuala ya Azimio la Umoja wa Kenya wakati mwingine. Je, mpenzi mtazamaji wa Sam TV, wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji kuhusiana na hiyo hoja kwamba rais Mustafa Uhuru Kenyatta anatazamiwa kuondoka Azimio la Umoja wa Kenya wakati wowote kuanzia sasa hivi, kwani habari hizo ziliweza kutokea ama ziliweza kutolewa na mwenyekiti msaidizi wa chama cha Jubilee ambaye ni David Murathe? Ngikoni vizuri kabisa uweze kusema nasi. Je, unaona kwamba kutokuepo ama Uhuru Kenyatta kuweza kujiondoa kutaweza kulemaza mrengo wa Azimio Moja wa Kenya? Sema nasi na usikose kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi. Langu jina na famika kama Sauti ya Taifa.